hapa Roisi katikati ya mji. Kuangalia upande wa kulia utaona safina na ng'ara ya kwanza kwa rais wa ucheshi barani Afrika kutoka Cairo ama ukipenda Misri. Na leo tuko na show kubwa, hii ndio bridge kubwa. Ndipo hii imetoka kule Burundi ikapitia Uganda ikapitia Ethiopia ikapitia pote pote kuhakisha kutamatisha safari hapa. Wale pale kumuenda boti ni wavivu na sio waweza tu wavivu ya maravu na aja wasefu kwa hapa Egypt na jibaba mazee. Leo kwa show natembea tu kuona mazee Egypt wake na chiki mabuilding hile ya wate mazee hivu moja hivu moja mazee na mtu pana hapa kucheki mazee kwa saa hivu kumbuyo waneshe. This is the story from the Santa Santa School and support my business and the way I'm out of my life.
We'll be right back.
Buzz.